The police, police, man, put a finger. Friend, the police, police, or ban, and put a finger. Friend, the police, police, not put a finger. Friend, the police, police, or ban, not put a finger. Friend, the police, police, not put a finger. Friend, the police, police, or ban, not put a finger. Hallelujah. My queen, unaenda wapi? Unaenda wapi? Umerudi kwangu. Uwizi ni usitaki kwa hii nyumba. Umesikia? Nipe pesa zangu. Wekele hapa. Oyewewa. Niwekele pesa zangu hapa. Weka pesa zangu za chama hapa. Mimi nafanya nina pesa zangu za chama. Elfukumi zangu zile za chama zilikuwa hapa kwa nyumba. Ziko wapi? Wekele hapa. Mimi naniuliza pesa penye zimeenda. Siulize penye wewe. Oliweka. Nikulize. Tuko watu wangapi kwa hii nyumba? Mimi nilikuwa hii. Watu ngapi? Wewe ni mtu mmoja kwa hii nyumba. Wacha kuniuliza very sarcastic question. Utajua. Acha kunipe. Wenda unipeleke pale umepeleka pesa zangu. Ulinipea nipeleke. Wewe usinijali. Unalipa pesa zangu. Ulinipea pesa nikuweke. Uwezi chukua pesa zangu za chama. Mambo poa huko ananipigia simu anataka pesa. Wewe mwenyewe ushachukua pesa zangu. Uliniona. Ulijidhisimi. Uliniona nikichukua pesa. Acha kunipe. Unataka kuingia kwa nini? Unaingia wapi? Leo ndio utajua umeoa lion kwa hiyo. Ni lion gani? Wewe queen wacha kunijaribu wewe. Unajua umeoa nani kwa hiyo? Unalipa pesa zangu unapeleka wapi? Mimi na hiyo pesa yako wapi? Shida ni gani? Mimi mwanamke hataki ningie kwa nyumba. Wacha niwaulize. Nyinyi hata mnaanga adabu tafadhali. Adabu gani wewe pia unaongelea? Hata jirani ameingia na watu wa maombi kwa nyumba naomba. Na sio waombe sisi pia ni biashara. Sasa mpigie watu kelele all the time. Shida ni gani? Mimi nimerudi saa hii. So shida ni gani hapa bibi? Nataka kuingia kwa nyumba. Nyamazisha. Landlord, tuko na watu wawili kwa hii nyumba. Mimi na bwana yangu. Niliacha kama nimeweka tu 10,000 hapa ya chama. Ya chama. Mimi sasa hivi mpole ananipigia simu ananiambia nilete pesa. Nikiangalia pesa hapo pale nilikuwa nimeweka, huyu mwanaume ashadisa pia na pesa yangu. Leo ananiambia. Swali ni the question is did you see me? Landlord. Ngoja kwa. Ngoja nikwambie. The question is did you see me? Kijana ngoja. Hata kama kwa hiyo. Na ndio nawaambianga lazima muishi kwa watu wote. Ngoja kwanza kijana. Njoo kunisikia. Wewe mwanamke unajua. You are going miss more. Unanisoma ndogo. Mimi nakwambia utaleta pesa zangu. Na utaleta pesa zangu. Mimi pesa zangu sina. Ngoja simama. Utaleta pesa zangu. Sije mahali na usiende simama kuja hapa ni kwangu. Pesa za chama unachukua unapeleka kwa pombe. Si utulie kwanza na wewe. Landlord. Si utulie. Si mwambie hapo. Ngoja acha nikuulize. Pesa ilikuwa pesa ngapi? 10,000. 10,000. Eh. Ngoja hapo kijana usiende mbali. 10,000. Niliweka kwa nyumba. Niliweka hapa kwa nyumba kwanza kwa meza tu. Pesa ya nini? Pesa ya chama. Nani mimi? Mwanamke anaona mimi anasema mimi. Wewe unamaanisha? Pesa ya chama. Kwani wewe hauna bank account? Pesa ya chama ilikuwa napelekwa leo. Tangu nizaliwe sijai kula pesa ya mama. Sijai chukua jana tafadhali. Na kwa sasa pesa nilikuwa napeleka leo. Nimetoka hata kama nimemwacha hapa. Unaona nilikuwa nimemwacha hapa kwa nyumba. Haukuwa na pesa, hukuwa na pesa. Lando nikatoka 30 minutes. 30 minutes nikirudi ninapata yuko. Simama hapa. Na usiongee. Sawa sawa. Ni wewe unajaribu kukusaidia hapa. Otherwise nitaacha huyu bibi atakumaliza. Huyu ukitoka hapo huyu nitamaliza. Mimi pesa yangu nimetoa. Bibi kijana tumeweza. Unasema uliwacha wao. Nimeweka kwa meza nikatoka 30 minutes. Kuna kitu nilikuwa naenda kuchukua leso. Okay. Nikarudi. Ninapata yeye mwenyewe amedisappear na pesa pia imedisappear. So wakati alichukua pesa ilikuwa siku gani? Jana ama Leo. Leo. Oh ndo amerudi sasa hii. Tangu achukue pesa ilikuwa imemaliza muda gani? Amekaa saa hii ni jioni ndiye amerudi hapa. Landlord, wacha ni bill na huyu, anipe pesa yangu. Oh. Anipe pesa yangu. Sasa bibi ya kijana ni ngoja kwanza si ndio nilikuwa nakwambia hapa. Hapa kuna mtu amefinywa. Kuna kitu imefinywa lakini sio bone yet. Landlord unajaribu kusema aje? Kuna kitu imefinywa na si toothpaste. Unajaribu kusema aje? Kuna kitu imekamuliwa na sio ng'ombe. Unasikia? Landlord, unajaribu kusema aje? Na pesa zangu nataka. Kuna mtu amekulwa na sio chakula. Landlord, unasikia? Huyu mwanamume unajaribu kusema nini? Landlord, unajaribu kusema mimi nataka pesa zangu. Si ndo nakwambia? Sasa mimi nimewaambia vizuri. Lazima mkue watu wa taratibu.
Taratibu wangu na huyu ni mwizi anachukua pesa yangu. Wewe usiniite mwizi. Sasa hii ni mambo ya kutoa hapa kwa sakafu. Ni ndio kelele. Si ungemngojea useme mambo yenu huko ndani. Ninamngojea wapi? Mimi imagine kutoka hiyo asubuhi mpaka saa hii jioni ndio anarudi. Landlord ndio anarudi. Nimekaa sijapata pesa ya chama, ninapigiwa simu upside upside huku huku mimi. Ninapigiwa simu anasema ati nimekula pesa yao. Huyu anajua alioa Lion. Ndio nasema sasa kuna kitu imelambwa lakini sio lollipop. Lazima ujue. Kuna kitu I solidarity. Wacha kwa hivyo. Bibi anaweza kufanya tabia kama hii. You know, landlord, I tell you, yes. These ladies, I don't know how they take us. The question is, did you take the money or not? The question is, did you see me take your money? Kwani mko ngapi kwa hii nyumba? I thought we were saying two people. Lakini sasa anasema mtu mwingine ni mwizi. Who is that? Nani akona kifungu kingine ya nyumba kama shibu? Nobody. This blue. Pesa itaweza kuwa imeenda wapi? Ulikuwa wapi wewe kutoka? Pesa yako iko na jina? Ni pesa ngapi? Hizo ni swali gani unaniuliza? Ingia kwa nyumba, uulize hiyo pesa. Uulize hita yeye akifika. Unajua kijana saa nyingine wachanga kuona. Landlord ongelesha huyu juu mimi na nitamaliza. Ninammaliza. Saa nyingine anaongea vitu haieleweki kabisa. Hii dakika kidogo nakwambia landlord. Nitagonga. Unajua hata mali umesimama hapa unanuka. Unaogopa maji na wewe mwenyewe uko maji. Unasikia? Sasa utasaidiwa namna gani? Unaona? Me I'm speaking you the truth. Huwezi kula pesa yangu ya chama. Sasa pesa imeenda wapi? The truth is, wewe mwanamke anafichanga pesa. Sasa basi kama ni mambo ya pesa simuingie kwa nyumba yenu huko. Hii ni vago. Hii ni mwambie akwambie ukweli. Eh, nitakuja hapo ingie hapo. Ah, ingieni kwa nyumba kwanza. Ingieni tu kwa nyumba juu. Huyu jirani yako na watu wa maombi anaomba pale. Nyinyi mnasema mambo. Unajua? Wacha kuimaliza. Mimi nakuambia. Check hii ni mali yako, piga kama unataka kupiga. Kabisa leta pesa. Hii ni mali yako. Piga, lazima nipige. Unda yeye kabisa. Unda yeye kabisa. Hiyo ni mali yako. Unapenda na uhakisha. Leta pesa yangu. Leta pesa yangu. Mkuu na mtu watu wako na taratibu. Unapiga kelele hapo na mtu anaomba huku na pasta anaomba huku injili inapita nyinyi mnapiga kelele ya pombe. Nyinyi ni watu kulitoka wapi? Nyinyi mlizaliwa wapi bwana? Injili inapita huku watu wanaokoka nyinyi mnasema mambo ya pombe hapo. Watu kumbafu kabisa. Ati yoo nini? Itafinywa na sio toothpaste inafinywa. Hala.